Karibu kwenye Taifa Trends niweze kukuhabarisha yale yenye yameweza kutokea. Majina yangu nafahamika kama Joshua Kiprono. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alimshutumu Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kupeana mamlaka wakati serikali yake iliweza kudororesha uchumi wa Kenya. Utawala wa Uhuru Kenyatta, Gachagua alisema, uliacha nchi kwenye nchi yenye uchumi duni, ambapo utawala wake William Samoei Ruto utajitahidi zaidi kuweza kufufua. Zaidi ya hayo, naibu rais huyo wa awamu ya tano alizidi kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa kutumia vyombo vya dola wakati alikuwa mamlakani kuweza kuwatishia waliokuwa wanapinga serikali yake. Baada ya kula kiapo katika uga wa Kasarani hapa jijini Nairobi, naibu rais Rigathi Gachagua alipanda jukwani kutoa hotuba yake baada ya kuingia afisini. Katika hotuba hiyo, Gachagua alichukua muda wake mwingi kumrushia makombora yasiyo ya moja kwa moja rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bila kuogopa, naibu rais alimshutumu Uhuru Kenyatta kwa kuzorotesha uchumi wa taifa ambao serikali ya William Samoei Ruto itakuwa na kibarua kigumu kuweza kufufua. Ukweli wa mambo ni kwamba tumerithi uchumi ambao unakaribia kufifia. Tunayo kazi kubwa ya kulikomboa taifa hili na kuweza kulirejesha pale ambapo Kibaki aliliacha, alisema Rigathi Gachagua. Aliongezea kwamba serikali ya Kenya Kwanza itajitahidi kufunga mikanda na kuweza kurudisha uchumi wa nchi katika mahali ambapo alipoacha rais hayati Mzee Mwai Kibaki. Ninataka kuwaambia Wakenya kwamba mko huru hatimaye. Haufai kuzungumza kila mmoja wenu kupitia kwa mtandao wa WhatsApp kwa kuogopa kurekodiwa na kuteswa na asasi za serikali, Rigathi Gachagua aliongezea. Wakati huo huo, Rigathi Gachagua alimkumbusha Rais William Samoei Ruto, ambaye ni bosi wake, kwamba kibarua kilichoko mbele yake sio kibarua. Rais anahitajika kujikaza zaidi. Kupitia kwa hotuba yake kama naibu rais wa Kenya, Gachagua alitoa wito kwa Wakenya wote kuombea utawala mpya, huku wakijitahidi kuweza kurudisha uchumi katika mwelekeo unaopaswa. Rigathi alibainisha kwamba wao kuwepo madarakani haikuwa kazi yao, bali ilikuwa kazi yake Mwenyezi Mungu pamoja na maombi kutoka kwa Wakenya. Haingewezekana sisi kushinda kwenye uchaguzi huu, bali ni kutokana kwa mkono wake Mwenyezi Mungu. Leo mtoto wa maskini ameapishwa kuwa rais wa taifa letu. Kwingineko kulikuwa na hali ya ucheshi wakati Gachagua alipotamka visifyo kiapo cha kuapishwa katika uga wa Kasarani siku ya Jumanne, Septemba tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Zamu yake Gachagua ilipowadia, ilionekana kuwepo na hali ya kuchanganyikiwa, kwa kuwa Rigathi aliyekuwa akiongozwa na msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi alionekana kusoma viapo tofauti. Ilimlazimu Anne Amadi kusitisha kwa muda kiapo hicho na kumtaka Gachagua kurejea tena kusoma kiapo hicho kwa mara nyingine.